Na isitoshe, nimepata habari ingine baada ya uchunguzi ya kwamba huyu assistant chief pia anahusika kwa maneno ya FGM. Kwa hivyo, watu kama hao hawastahili kukua katika serikali. We don't need them in government. We want people who will protect members of the public by implementing the regulations that are in place. Hizo sheria ni za kuchunga mwananchi, sio sheria za kuumiza mwananchi. Na ni sikitiko ya kwamba sisi ambao tunafaa kuwa mfano, sisi ambao tunatakikana kuexplainia wananchi na kuprotect wananchi, sisi ndio sasa tunahusika na hayo maneno. Na nichukue fursa hii kutoa onyo kali kwa wale officers, any national government officer ambaye anatakikana kwa njia moja au nyingine kuimplement directives za serikali ili wananchi wapate huduma yao na tuweze kuwalinda hasa kwa wakati huu wa COVID-19. Atachukuliwa hatua ya kisheria. Kama ni kupelekwa kotini, atapelekwa kotini kwanza, na pia departmentally tutamchukulia hatua ambayo inafaa.